Hey guys, I'm waiting for my sister from Embu and I am hoping. Karibu sana, karibu sana. Ai, cheki manzi, kupiga luku nayo. Karibu, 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 karibu. All the way, all the way. Karibu sana. Chani jikuwe hii. Karibu, safari ndefu nayo. Safari ndefu nayo. Jani likuwa aje, safari likuwa aje. Hi, thank God. Na kuambia umepiga luku. Alafu nini umetuletea? Iyo, umaliotea, mali safi. Asanti sana. Nimuambia, nikona mgeni leo, all the way from Embu. I'm going to treat her with lunch, so guys, if you don't mind, join me. Let's do it Juliana's way. Haha, tende. Karibu